Na mtazamaji, kando na hayo kwingineko ni kuwa viongozi wa dini katika kaunti ya Kiambu wameitaka serikali kuchunguza kiini cha ongezeko la visa vya mauaji na uhalifu katika kijiji cha Gishunge kaunti ya Kiambu. Kwingineko, polisi wanamzuilia afisa mmoja wa polisi kwa tuhuma za kumuua rafiki ambaye alikuwa amemtembelea katika kituo cha polisi cha Nyari huko Gigiri. Ongezeko la hivi majuzi la mauaji ya kiolela na kiwango cha uhalifu kwa ujumla katika kijiji cha Githunga kaunti ya Kiambu limewakera viongozi wa kidini katika sehemu hiyo. Viongozi hao wameuji tamaduni zilizopitwa na wakati na matumizi ya dawa za kulevya na biashara za kimagendo ndicho chanzo cha vifo vingi katika eneo hilo. Kumekuwa na vifo sana sana vya wazee, na tukaona tusipo jihadhari na tusipo chukua hatua ya uombezi, jiji letu litaachwa bila wazee, na ndio pillars ndio ambao wanasimamia miji kama hii. Uvutaji wa bagi na pobe haramu, hizo biri sana sana ndizo zimeharibu kijiji yetu. Viongozi hao walioandaa maombi katika sehemu hiyo waliitaka serikali kuchunguza kwa kina mauaji hayo na kukomesha uhalifu katika sehemu hiyo. Wakipelekwa mbele wanapewa board, wanarudi nyumbani. Sasa tumeonelea ya kwamba unless tuombe na tuita watoto wetu tukae pamoja ndio hii maneno wapunguze. Wakati huo huo, maafisa upelelezi wanamzuilia afisa mmoja wa polisi kufuatia kuuawa kwa mtu mmoja katika kituo cha polisi cha kushika doria cha Nyari huko Gigiri. Polisi wamesema bunduki ya afisa huyo Edgar Mokambi aina ya AK-47 huenda ilitumika kumuua jamaa huyo akiwa kwenye gari kituoni humo. Kwa mujibu wa makachero hao, milio ya bunduki ilisikika, hali iliyomlazimu afisa wa zamu kukimbia katika sehemu ya tukio na kumpata marehemu akiwa amefariki akiwa kwenye kiti cha dereva kwenye gari lake aina ya Probox. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.